Mwishoni mwa karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 21 kulikuwa na wimbi kubwa la wanasayansi duniani kushindana katika ugunduzi ama uboreshaji wa gunduzi za nyuma zilizofanywa na wagunduzi wa zamani. Na hiki kipindi kilipelekea wanasayansi wengi kushindana kwelikweli, kiasi kwamba wengine wakadiriki mpaka kuibiana gunduzi. Kwa lugha rahisi tuseme wanasayansi kuibiana idea, kila mmoja akilenga kupata sifa za kwamba yeye ndiye mtu wa kwanza duniani kugundua jambo fulani. Mfano, mimi ndio wa kwanza kugundua gari, au mimi ndio wa kwanza kugundua simu, au mimi ndio wa kwanza kutengeneza TV na kadhalika na kadhalika. Basi, mwanzoni mwa mwaka 1930 chuo kikuu cha Chicago cha kule Marekani kilianzisha uchunguzi kuhusu uwezekano wa kutengeneza teknolojia ya kufanya kitu kisionekane kwenye macho ya mtu. Yaani, walilenga kugundua njia ya kisayansi ya kukificha kitu kisiweze kuonekana mbele ya macho ya mwanadamu ingali kipo hapo hapo. Kama vile mchawi anavyoweza kumficha msukule ndani ya nyumba au pahala fulani, halafu wewe ukaingia na usimuone kwa macho ya kawaida, basi ndio hawa wanasayansi wa Marekani wa chuo kikuu cha Chicago wakawa wanafanya jitihada kupata kugundua teknolojia kama hiyo. Hiki chuo kikuu cha Chicago chini ya wataalamu wake waliobobea katika nyanja ya sayansi wakaanza kukimbizana na utafiti huu kuona kama wataweza kufikia lengo lao. Baada ya miaka 5 ya harakati hizi za kutaka kuiga sayansi ya wachawi ya kuficha mambo yasionekane na macho ya binadamu wa kawaida, walipambana mpaka mwaka 1935 wakaona huu utafiti una ugumu sana kufanikiwa. Watafiti hawa wa Marekani wakaamua wazo la utafiti huu lihamishwe likajaribiwe katika chuo kikuu kingine kinachojulikana kama chuo kikuu cha Princeton. Princeton University wenyewe wakazindua rasmi utafiti huu mwaka 1936, na chuo hiki kilijiongeza kwa kumuomba nguli wa sayansi, mgunduzi nguli duniani, Bwana Nikola Tesla awe kiongozi wa utafiti huu. Huyu Nikola Tesla ndiye genius aliyegundua umeme kwa kiasi kikubwa, mfumo wa umeme wa sasa tunaotumia. Yeye ndiye mgunduzi. Bila ya yeye pengine tusingekuwa na umeme duniani, au tusingelikuwa na umeme wa namna hii. Bwana huyu ni mmoja wa watu wenye vichwa vyenye ubongo wa thamani duniani kutokana na gunduzi zake nyingi alizozifanya enzi za uhai wake. Nikola Tesla alizaliwa Julai 10 mwaka 1856 katika himaya ya Austria kwenye kijiji cha Smiljan, ambapo leo hii ni moja ya maeneo ya nchi ya Croatia.